Leo naomba niwaambie utamu wa staili ya kifo cha mende. Nadhani watu wengi sana wanakuwa hawajui utamu wa hii staili katika kufanya mapenzi. Sawa, sikatai. Siku hizi tunakwenda na wakati. Tunakuwa wabunifu, unajua, ili kufanya tukio zima la mapenzi linoge. Style nyingi nyingi za kutosha, mikao ya hapa na pale, style za kila aina kama kilema vile. Najua yote hiyo ni kuleta mzuka katika mapenzi. Yote hiyo ni kutaka kufanya mtu uliye naye ajisikie raha au enjoy tendo. Lakini ninakupa sababu moja ya msingi ambayo inakubidi uendelee kutumia staili hii ya kifo cha mende. Ya msingi. Kwanza, staili hii utaijua. Namaanisha utajua utamu wake hii staili ya kifo cha mende. Ukitaka kujua utamu wake kabisa, yani uzuri wake kabisa, yani ukitaka kujua raha ya hii style, ufanye tendo na mtu ambaye unampenda kwa dhati. Yani ufanye na mtu ambaye ndo kipenzi cha moyo wako, mpenzi wako unayempenda. Ndio utaona uzuri na utamu wa hii style ya kifo cha mende. Yani sio ufanye tu na mtu ambaye kumpendi, yani unafanya naye tu kwa sababu fulani, hapana. Yani ufanye na mpenzi wako unayempenda. Unajua kufanya mapenzi ni njia moja kubwa sana ya kudumisha uhusiano wako na mpenzi wako. Unajua? Halafu hii style ya kifo cha mende inakufanya uwe karibu sana na mpenzi wako, kwa sababu inakufanya upate nafasi ya kumkumbatia mpenzi wako wakati mnafanya mapenzi. Unamtizama usoni kuona anajisikiaje. Eh? Ana feel vipi? Unajua wanawake tuna tabia, wakati mechi ikiwa imekolea, tunapenda sana kukumbatiwa kwa nguvu. Kwa hiyo hapa sasa, wakati ile ndio mnaangaliana, unamkumbatia kwa nguvu, unambana, unamvuta, unamng'ata kwa wale wanaopenda kung'ata, unamlilia kwa wale wanaopenda kulia. Maana kuna wengine mabubu, yani kuna wengine ni wale wanaogugumia wale kimya kimya. Lakini kama wewe ni muongeaji au wewe kama ni msemaji mzuri, utamaliza maneno yake yote. I mean maneno yako yote. Asikwambie kitu mtu bwana. Eh? Ukiwa unafanya mapenzi na mtu unayempenda, alafu akiwa kama kakulalia kifuani au umemlalia kifuani, yani ile feeling inayokuja ile, halafu unakuwa unafanya tendo huku mnaangaliana usoni, yani hiyo feeling ni nzuri sana. Sasa watu wengi utundu unakuwa umewazidi kiasi kwamba wanafanya tu kutimiza wajibu, lakini asikwambie kitu mtu. Yani ukitaka connection nzuri na mpenzi wako unayempenda, fanyeni kipo style ya kifo cha mende, mtakuja kuniambia. Usisahau kulike, kusubscribe to my YouTube channel. Share, comment, ili channel yetu iweze kwenda mbali zaidi. Karibu Unmatimedia.